Karibu katika kipindi kizuri hiki cha Sauti ya Matumaini. Hii ni Ebenezer RTV, nami ni Madam Regina. Ninakukaribisha sana katika kipindi hiki. Na leo hii nitazungumzia swala hili, mambo ya kufanya wakati wa majaribu. Mambo ya kufanya wakati wa majaribu. Inawezekana unapita mahali pagumu na bado hujajua nini unatakiwa ufanye. Ungana nami kuanzia mwanzo hata nitakapohitimisha. Na jambo la kwanza kabisa, unatakiwa usubscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mambo ya kufanya unapopita kwenye majaribu. Majaribu ni kipindi katika maisha ya binadamu ambapo mtu atapitia shida mbalimbali. Kipindi hiki mtu huona Mungu amemwacha. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea iwe ili mweze kustahimili. Mungu huacha mlango wa kutokea katika majaribu ambayo unapitia kwa kuinua watu kadhalika. Sababu za majaribu. Inawezekana hujajua ni nini sababu za majaribu. Sababu ya kwanza, uwe shuhuda kwa watu wengine. Watu watamtukuza Mungu kupitia jaribu ulilopitia ili uweze kuwa shuhuda kwa watu wengine. Sababu ya pili ni mafundisho, ili tuweze kumtegemea Mungu katika kila jambo. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, Bwana akasema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ambaye Bwana ni tumaini lake. Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ambaye Bwana ni tumaini lake. Mstari wa 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mungu anataka tumtegemee yeye katika maisha yetu ili tuweze kutambua uwepo wake katika maisha yetu. Sababu ya 3 ni njia ya kupandisha viwango vya kiroho na kimwili. Mungu anataka kupitisha baraka maishani mwako, lakini
anataka uone unaweza kustahimili. Ayubu alipitia magonjwa, Mungu alimpandisha kiroho na kimwili. Sasa haya ni mambo ya kufanya unapopitia changamoto. Jambo la kwanza kabisa, kutaka kujua mapenzi ya Mungu kwenye kile ulichopitia. Mungu anataka kusema kwenye ile changamoto yako. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Siku ya kufanikiwa utafurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo mbili na hiyo pili, ili mwanadamu asipite kulijua neno lolote litakalofuata na baada yake. Sababu ya pili, maombi. Unapopitia changamoto, kaa kwenye maombi. Mkimbilie Mungu, awe kila kitu kwako. Mungu awe ndiye kimbilio lako. Kuna maombi ya aina mbalimbali. Maombi ya rehema, maombi ya damu ya Yesu. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Na pia inatakiwa uwe na maombi ya shukrani. Mungu anapenda sana maombi ya shukrani. Umsifu Mungu na kumshukuru wakati huo wa majaribu. Ule wakati unaokutana na majaribu, basi uwe ni wakati wa kumshukuru na kumsifu Mungu. Sababu nyingine huwa uvumilivu. Mungu wakati wote anacho cha kufanya na cha kusema katika jaribu lako, wala hashindwi wala hawezi kuacha kukutendea. Tusome kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Hakuna jaribu ambalo linadumu katika maisha ya binadamu. Jambo lingine wakati wa majaribu, unachotakiwa kufanya ni kujinenea mema. Usiwe mtu wa kujitamkia mabaya. Mimi nimelaaniwa, mimi ni mkosaji, maneno mengi na kadhalika. Iambie shida yako ukuu wa Mungu. Uiambie shida yako ukuu wa Mungu, kwamba wewe magonjwa, Mungu aliponya magonjwa zaidi ya haya. Iwe ni wakati wa kujinenea mema. Kili maneno kwenye Biblia. Inapaswa kunena mema katika changamoto. Kila changamoto unayopitia, Mungu hawezi kukuacha. Tumkimbilie Mungu
tusimkimbilie mwanadamu, maana Mungu ndiye kila kitu. Inawezekana ndugu wamekuacha, inawezekana marafiki wamekukimbia, wale uliowategemea wamekukimbia, hawapo karibu na wewe, wamekuona hauna thamani yoyote, wamekuona haufai kwa sababu ya yale unayokutana nayo. Inawezekana ni changamoto ya kifedha, inawezekana ni changamoto ya magonjwa, inawezekana ni changamoto mbalimbali, na wameona kuwa karibu na wewe hautawasaidia kitu. Lakini ukumbuke kwamba Mungu ndiye kila kitu, na Mungu ndiye anayeweza. Na hicho wakati huu ukawa wa majaribu kwako, na wakati ujao ukawa ni wa mema kwako. Kimbilia Mungu, mtegemee Mungu, wala usivunjike moyo. Mungu yu upande wako, wala hatakuacha. Atakusaidia mchana na usiku, atakutetea na kukupigania. Nena mema katika majaribu unayokutana nayo. Usiangalie ni nani amekusahau, nani amekutenga, ni nani hakukumbuki, lakini Mungu anakupitisha ili ujue ya kwamba yeye ni Mungu, na hata wao wafahamu ya kwamba yeye ni Mungu. Yusufu alikuwa mnyonge sana. Yusufu alikuwa mnyonge sana, lakini Mungu alimuinua tena. Jipe moyo, jitie nguvu. Amini, Mungu yu upande wako. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Hii ni Ebenezer RTV na mimi ni Madam Regina. Subscribe kabisa ili wa kwanza kupokea taarifa ya video mpya tuwekapo. Mungu akubariki sana sana.